Wewe ni mchambuzi, pengine una vyanzo vyako vya uhakika vya taarifa, pengine tetesi zikoje kwa pande zote mbili? Kuna baadhi ya taarifa bado tu hazijathibitishwa na nasubiri kuzithibitisha. Kuna baadhi ya wachezaji kutoka Black Stars kuelekea Young Africans, kuna mchezaji kutoka Mashujaa center back kuelekea Young Africans. Ni muda tu wa kuthibitisha hivyo vitu, na kama itakuwa ni hivyo, naamini ni watu kwenye kuendelea kuongeza ubora na ukubwa wa kikosi, kwa sababu mashindano ni mengi na wachezaji ni hao. Mwisho wa siku kuna mechi ambazo tunajua tu uwezekano wa kushinda ni mkubwa, tunahitaji tu vitu vichache, lakini tunahitaji kupumzisha baadhi ya wachezaji kwa sababu ya mashindano ya kimataifa ambayo intensity yake ni kubwa tofauti na ligi yetu. Unajua kumekuwa kuna hizo picha, kama utakumbuka, kuna kauli aliwahi kuizungumza Sid Ramovich, ligi yetu intensity yake ni ndogo sana. Yaani haikupi kile ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu kumekuwa kuna hayo mazingira ya kuzungumzwa kwamba kuna baadhi ya michezo inanunuliwa. Kwa hiyo ikiwa kama unafikia hatua ya mchezo na ununua, usitegemee intensity itakuwa kwenye level hiyo. Lakini tukienda kwenye mashindano ya kimataifa tunaona balaa ambalo linatokea. Watu wana struggle kupata matokeo, ni kwa sababu kule watu hawaangalii usoni kwamba wewe ni nani, tunakujua ama tukujui. Watu wanachohitaji ni alama 3 kuhakikisha wanafika kwenye malengo ambayo klabu imejiwekea. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hizi sajili ambazo stories bado zipo, ukiangalia kumehusishwa Mpanzu kwenda Young Africans na vitu kama hivyo. Kwa hiyo season za kweli na pamoja na Morris Abraham, mambo yanazungumzwa. Unajua kwa nini wahusishwe wakati wana mikataba? Kwa mkataba si unavunjika tu, si makubaliano. Yaani issue ni makubaliano. Kama nyie mtakuwa mmeridhia kwamba tunaamua kusitisha mkataba wa Mpanzu na Simba kwa makubaliano hayo na vipengele hivi vimezingatiwa, tunaweza kuvunja mkataba na watu wakasajili mchezaji. Kikubwa ni anaweza kuja kufit in kwenye timu yako. Unajua hakunaga kitu mimi nakichukia kwamba timu inasajili kwa sababu dirisha la usajili liko wazi. Mwisho wa siku unasajili mchezaji ambaye huji kumtumia kwenye lolote, haji kuongeza kitu chochote kwenye timu yako. Pengine Yanga ndo walikofeli katika dirisha kubwa la usajili. Inawezekana kwa picha ambayo walikuwa nayo chini ya Romain Folz na huyu mwalimu aliyekuja ni picha mbili tofauti, lakini bado naamini walisajili wachezaji wazuri huko walikotoka. Issue inakuja hayo mazingira uliyaandaa kuja kwenye timu yako kuperform kile ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo unajua muda mwingine pia kubadilisha mazingira, kuadapt wa mazingira yanatengeneza ugumu kwa baadhi ya wachezaji kuingia kwenye mifumo haraka, lakini kuna watu wengine wanakuja wanakop mazingira na vitu vinaendelea. Muangalie mtu kama Stefan Aziz Ki, msimu wake kwanza na Young Africans amestruggle, lakini baada ya the rest is history. Yani amekuwa top scorer wa ligi, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari aliadapt mazingira. Unajua watu wengine wanachukua muda, watu wengine ni muda mfupi, wanaingia kwenye mifumo, wanafanya vitu vinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi naamini inawezekana walifanya machaguo sahihi, lakini haukuwa wakati sahihi wa hao watu, au wameshindwa kuadapt mazingira kwa uharaka. Na hizi ni timu ambazo zinahitaji matokeo sasa hivi, sio timu za project, sio timu za kusubiri. Simba na Yanga hawasubiri mtu. Yaani wewe njoo utupe, umeshindwa kutupa utaondoka. Angalia msimu uliopita wamemwacha Okejefa, wamemwacha sijui Mavambo. Yaani wameacha wachezaji wengi kina Valentino Nouma, wakina Valentino Mashaka, Ateba, ni kwa sababu wameshindwa kuprove. Yaani wao muda wa kukusubiri ndio hawana. Ila wao wanahitaji ukija tuone matokeo tumeondoka. Na hakuna watu wanapitia nyakati ngumu kama wachezaji wanaosajiliwa Januari. Ni wachezaji wachache duniani wanaofanikiwa wakiwa wamesajiliwa Januari, kwa sababu ni nyakati ambazo timu zinataka kubadilisha vitu vingi kwa uharaka, na wewe ndio mtu pekee ambaye tunaamini ni suluhisho. Mimi mfano ambao napendaga kutolea ambao unakuwaga ni rahisi ni mtu kama Bwana Samata. Kipindi anatoka KRC Genk kuja Aston Villa, Januari timu inapambana isishuke daraja, wewe umetoka huko KRC Genk unafunga kila inapoitwa leo. Tunaamini magoli yako yanaweza kutusaidia sisi tukapambana kubaki ligi kuu. Imeshindikana, wakaenda kwa Oli Watkins ambaye alikuwa anacheza championship, amekuja pale mechi ya kwanza tu ameingia kambani, mechi ya pili ameingia kambani. Watu wakaona hatuna sababu ya kuendelea na Samata, tuna mtu ambaye kila siku akiwa hapa anaweza kufunga, na mwisho wa siku timu ilibaki ligi kuu. Kilichotokea, shughuli ya Samata iliishia hapo, maisha mengine yameendelea. Oli Watkins mpaka leo yuko ndani ya timu kwa sababu aliweza kukidhi mahitaji ya kile ambacho watu wanakitaji. Kwa hiyo Januari ni kipindi ambacho sio cha kusubiriana, ni kipindi cha kuja kutupa matokeo na mwisho timu ifikie kwenye kile ambacho inakihitaji. Anatajwa sana Alan Okello. Dirisha kubwa la usajili alikuwa anatajwa kujiunga na Simba. Hapo juzi pia tetesi zilikuwa aende Simba, lakini sasa hivi zimehamia upande wa pili. Muda mwingine hizi timu zinatengeneza hizo scenario za sajili. Yaani mimi naweza nikatengeneza tu taarifa yangu kwamba namhitaji mtu na wala sina biashara naye, ni kwa sababu kutengeneza tu hiyo tension kwenye vyombo vya habari, kuweka pressure kwenye timu ya upande wa pili ambayo ilikuwa inamhitaji mchezaji, na wenyewe watengeneze kwamba
huyu mchezaji kweli itakuwa ni mali. Kama mtu fulani anamhitaji, inabidi mimi nifanye biashara haraka. Yamewahi kutokea hayo mazingira, kama unakumbuka kwenye usajili wa mtu kama Balakonte. Pengine ndio yale anataka kujirudia tena. Inawezekana. Yes, inawezekana watu wanakutengenezea hayo mazingira, mwisho wa siku kuna watu wanachekelea wametoroka huo mtego kwamba aliyekuwa anahitajika ni Musa Balakonte, lakini upande wa pili anamwambia sisi tulikuwa tunamhitaji ni Kante, sio huyo. Kante anafanya vizuri, Balakonte sasa imemshuka. Ndo hayo yanayotokea sasa. Unajua mwisho wa siku pressure zinatengenezwa pia na hawa wasemaji wa hizo timu, the way wanavyowapamba wachezaji, alafu wakija hapa wafanye hivyo vitu ambavyo wao walikuwa wanavizungumza, mashabiki wanaenda peleka pressure kwa hawa wachezaji. Wanaamini sana viongozi wa vilabu vyao, wakizungumza kwamba huyu mtu ni mali, hakuna namna utawaaminisha sio mali mpaka wamuone kiwanjani. Akishindwa kuweka ndio watu wasema kweli hapa huyu alitupiga. Kama hivyo vitu umekutana navyo, vimekuwa vinamdondokea sana Ahmed Ally. Unatuaminisha alafu mwisho wa siku vitu haviwi. Ili ni tatizo. Kwa hiyo kuna nyakati hao ndio wanawatengenezea wachezaji pressure, wanawa hype sana, mwisho wa siku ile hype haiendani na uhalisia. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo pia. Kwa hiyo mimi naamini hakujawahi kuwa na sajili mbaya wala sajili nzuri duniani. Issue ni atakavyokuja kufanya kazi ndio itatupa picha ni usajili mbaya au ni usajili mzuri. Nataka kuuliza nikwambiaje basi ukisema kwamba kuna wachezaji wa Singida anaokuja kwenda Yanga na mchezaji pekee anakuja Yanga kwa sasa hapana. Kwa sasa majina siwezi kuwatajia, nitawatajia wakati mwingine. Kwa sababu unajua hata mtu ambaye anatupa hizi taarifa, kuna baadhi ya vitu wanaweka ni kama limitation, kwamba kuna hiki kitatokea lakini subiri kwanza. Kikiwa kinaelekea kukamilika nitakupa. Ila kwa sasa tuishie hapa tu. Kuna watu kutoka kwenye hivi vilabu tayari watu wameshaweka mikono na wameshamalizana. Ni issue ya kuja kutangazana tu. Kwa hiyo wakiwa wanakaribia kuja kutangazana, tutarudi hapa na tutawapa majina kabla ya huyo mtu kutangazwa. Bwana, shukrani sana Evans. Shukrani sana.